Jatend piny William Ruto wacho ni jopuonjre kuonde tiegruok mamalo idhi mi barupe manyien mag chudo kae sama piny owacho medo omenda michiwo ne jopuonjre. Kolose gwenge ma Kisii, jatend piny oyango ni omenda no omedi koa e bilion 45 nyaka 85. Jalup jatend piny ma bende nen kode e limbe no omedo kwayo jopur mondo orwak chenro mar gero udi ma nyasani. Gavana ma Kisii Simba Arati omedo puodho jatend piny Ruto kuom tiyo kanyakla kod ogae mar ODM Raila Odinga. I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released, those that were released earlier to be withdrawn, and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay, because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. Na mimi nimefurahi kumsindikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing, kwa sababu watu ya hapa Kisii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe, wewe endelea kushikanisha serikali. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza, lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii inji ndipo sisi zame.